Barabara ni furaha iliyoje kuungana nawe saa 10 la siri katika taarifa hizi za mbiu ya KTN. Karibu tuungane takriban kwa jisaa nzima hivi nikikupasha taarifa kutoka maeneo mbalimbali. Jina langu ni Suleiman Yeri. Tuanze na taarifa hii ambapo katibu mkuu wa idara ya huduma za uhamiaji Julius Bitok amewataka Wakenya 1,058,330 kote nchini kukusanya pasipoti zao. Idara hiyo ya uhamiaji imesema kuwa jijini Nairobi hati 26,613 zinasubiri kukusanywa, Embu 9,584, Kisumu 6,087, Mombasa 5,759, Eldoret 4,538, Nakuru 4,466 na Kisii 3,283. Idara hiyo inalenga kuimarisha juhudi zake za kupunguza maombi mengi ya Wakenya wanaotaka huduma hizo.